Mbali na hayo basi, mtazamaji, ni kwamba yeyote atakayepatikana kisambaza uvumi au ujumbe wa chuki kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na hata vyombo vya habari anaweza kutozwa faini ya shilingi nusu milioni. Naam, hii ni baada ya kamati ya kitaifa uchunguzi wa vyombo vya habari kuzindua mbinu za kuwakamata watakaotumia mitandao kama uwanja wa kueneza chuki pamoja na semi za uhasama. Vijana wengi wamekuwa magwiji na mashabiki wa utumizi wa tovuti za mitandao ya kijamii kama Twitter na Facebook. Wengi wasielewe uzito wa baadhi ya maneno wanayoeneza kupitia mitandao hii. Ni sintofahamu hii iliyosukumia kubuniwa kwa kamati ya kitaifa ya kuvichunguza vyombo vya habari, hasa kuhusiana na swala la kutumia mtandao kama chombo cha kueneza chuki na uhasama. Kamati hii pamoja na kikosi cha polisi itachunguza ujumbe unaotumwa kupitia simu za rununu, tovuti za Twitter na Facebook na hata kupitia vyombo vya habari. Modern and appropriate technology is now being put in place that will pick up any abusive messages or those that inflame hatred and incitement. We again call upon leaders not to preach hatred as they campaign, not to divide their people within clans as they campaign. Ni hivi majuzi tu ambapo uzito wa hatia hii ulithibitika pale magwiji wawili wa mitandao hii ya jamii walishikwa na matukio tofauti ya kudaiwa kusambaza uvumi kupitia mitandao hii. Dennis Tumbi aliyekamatwa kwa kudaiwa kuingia bila idhini kwenye tovuti ya kikosi cha polisi na kusambaza ujumbe kuhusu kampuni ya ndege ya Jetlink. Robert Alaina alishikwa baada ya kudaiwa kuweka ujumbe wa kumharibia jina msemaji wa serikali Alfred Mutua. Those charged with offense will be liable for prosecution and may be subject to extremely high fines, and it is being proposed to the level of 5 million and above. Wakati wa ghasia za uchaguzi za mwaka 2007 na 2008, baadhi ya vyombo vya habari havikusazwa vikikosolewa kwa kuchangia katika ghasia hizo. Swala ibuka hata hivyo ni vipi serikali itamudu kuchunga mitandao hii ya kijamii, kwa kuwa wengi wana uwezo wa kusambaza ujumbe, ni kupitia kanuni kali za kisheria au ni kutumia nguvu za ugandamizaji wa uhuru wa kunena? Saida Swale, KTN Leo.